kufuatia kwa ajali iliyotokezea maeneo ya Amani kwa wazee na kusababisha vifo vya vijana wawili akiwemo Mundhir mwenye umri wa miaka 20 pamoja na Rajab mwenye umri wa miaka 18, huku kijana mwingine aliyefahamika kwa jina la Saleh almaarufu Saleh Mama anusurika kifo na kupata majeraha katika sehemu zake za mwili. Akizungumza na Asam Online TV, sheha wa shehia ya kwa wazee ndugu Abdrahman Omar Kasongo amesema amepokea tukio hilo kwa masikitiko makubwa kutokana na ajali iliyowapata vijana hao ambao walikuwa sehemu ya nguvu kazi ya taifa. Mnamo saa 6 za usiku nilipigiwa simu na wananchi wangu kunipasha taarifa kwamba huku nje kumetokezea tukio la kugongana wenye bodaboda, na kwa bahati kwa haraka pale akaniambia kwamba huyu mmoja na wasiwasi, lakini huyu mwingine naona kama bado anatweta. Kwa hivyo nikachukua hatua ya kutoka usiku nikaenda kwenye tukio, na kwa bahati kweli nilipofika nimewakuta vijana wamelala chini wakiwa na madamu mengi yametoka. Na pale kafika hatua ya mwanzo ni kuchukua kuongea na OCD, na kwa bahati nashukuru wakanipa mashirikiano mazuri. Wamefika pale wakaja, kwa bahati kafika na askari wale fika pale wakakabidhi watu ambao walikuwa wamefariki pale. Wakaanza ndugu Mundhir, kwa haraka jala baba hatukulipata. Yule wa pili akiitwa Rajab, yeye kwa bahati babake tunamjua ni sharia na babu yake ndio imamu wetu msikitini. Na huyu wa tatu akiitwa Saleh, akijala baba hatukulipata, tukasikia umaarufu wake wanamuita Saleh Mama. Yeye huyu alikuwa kadandia nyuma na nengenea wakiwa anatembea mwendo kasi. Walipokaribia eneo la karibu na msikiti pale ndo ambapo walipokutana uso kwa uso, wakagongana na gari zikawa katika hali mbaya sana na wao wakiwa hali mbaya sana. Kwa bahati wananchi waliokuwepo katika area zile wakachukua jitihada, kwa sababu wakati ule na gari tayari yale mabodaboda yamegandana, lakini pia amesharipuka moto kasi mkubwa. Kwa hivyo pale ikabidi kwamba wananchi wakachukua hatua ya kuweka pembeni, wakaacha yale mabodaboda yanawaka. Na kwa kuwa eneo letu sasa hivi halina ule mchanga kama zamani, kwa hivyo wakashindwa kulizima. Lakini hata hivyo kwa jitihada wananchi wakajitahidi wakazima, na wale wakachukuliwa kupelekwa hospitali wakiwa ni maiti kabisa. Na shauri na nawaomba sana wazazi wenzangu, maana sote si wazazi, tuna watoto, tuna vijukuu, tuache tabia hii, asi mapenzi. Tukae tukiwakanya, tukiwagomba, ili tuwaelekeze kwamba hivyo mnavyofanya sivyo. Na barabara hizi hatari, kwa sababu hizi barabara kwanza zege ni kisu. Ukianguka tu utatoka magozi tu. Alafu hiyo lami kabisa, kama jana ilinyesha mvua, ile barabara tayari ishakuwa imepata maji. Kwa hivyo na lami ikipata maji ina athari. Ndio unapochukua takiwa wakati wa mvua uwe na hadhari ya kuendesha chombo, si gari si Honda, uwe na hadhari, kwa sababu barabara inakuwa inateleza, kwa sababu ile imetengenezwa mafuta. Asale mafuta yanakuwa yanapata jua yanayayuka, yanapata mvua yanakuwa ndo yana slide sasa. Kwa hivyo nawashauri sana wazazi wenzangu, tujitahidini, na vijana kuweni na akili, kwa sababu tunapokuwa sisi wazazi wenu huwa sisi tumepitia mengi. Waswahili wanakuambia koro alikawa pevu, basi ujue limekwepa mishale mingi hilo. Kwa hivyo watufahamu na watusikilize, tunapoeleza basi nao wafuate. Kwa upande wake, kamishna msaidizi na kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa mjini Magharibi amesema jeshi la polisi limepokea taarifa hiyo kwa huzuni kubwa na linaendelea na uchunguzi wa chanzo cha ajali hiyo. Mimi naitwa kamishna msaidizi wa polisi Cleophas Alphonse Magesa,
ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi. Ni kweli kwamba leo tarehe 29 mwezi wa 5 2026 majira ya saa 6:30 hivi usiku, barabara ya Nyerere huko Nyerere, barabara kuu ya Amani Mikunguni, wilaya Mjini Magharibi, ilitokea ajali ya wapanda pikipiki namba M234 AAV aina ya TVS ikiendeshwa na Rajabu Sharia Maulid miaka 18, ni mshirazi wa Nyerere aliyekuwa akitokea upande wa Amani kwa wazee kuelekea upande wa Magomeni. Alikuwa pia amempakia Salum Abdurrahman Ahmed miaka 15, na yeye ni mshirazi wa eneo hilo. Walipofika eneo la Nyerere waligongana na mpanda pikipiki nyingine ambaye ilikuwa ikiendeshwa na kijana anaitwa Mundhir Suleiman Nasoro miaka 20, aliyekuwa akitokea upande wa Magomeni kuelekea upande wa Amani kwa wazee. Katika ajali hiyo wapanda pikipiki wote walipata majeraha vichwani mwao na kufariki dunia wakati wakipatiwa matibabu hospitali ya Chumbuni. Bwana Salum ambaye alikuwa amepakiwa kwenye moja ya pikipiki hizo aliumia kiasi na alitibiwa na kuruhusiwa. Hao vijana wawili wamefariki. Ni kweli tunachokiona ni kwamba vijana wetu, na ukiangalia umri wa vijana wote hao wawili ni mdogo, miaka 18 na miaka 20, na hawa vijana walikuwa wakifanya michezo ya barabarani. Wote walikuwa wakikimbizana, mwingine anatokea upande mwingine, mwingine anatokea upande mwingine, na ni vijana ambao wanafahamiana vizuri, na wote walikuwa wakifanya michezo ya barabarani. Sisi tumeendelea kuchukua hatua mbalimbali na tunawaonya vijana wanaocheza barabarani. Ukiona muda waliotumia ni usiku saa 6:30, muda ambao wanadhani mamlaka za usalama zitakuwa hazipo. Kwa hiyo mchana wanahofia mamlaka za usalama na usiku wanaenda kufanya michezo ya barabarani. Sisi tunawaonya vijana wachukue tahadhari, kwa sababu mwisho wa siku wao wenyewe kama unavyoona hawa vijana wawili wamepoteza maisha na bado ni vijana wadogo. Lakini pia tungependa kuwasihi wazee wasimamie vizuri vijana wao. Ni mara nyingi tunachukua hatua dhidi ya vijana wanaofanya michezo barabarani, lakini wanapokamatwa wazee wao wamekuwa wa mbele kabisa kufika katika vituo vya polisi na kuomba radhi, wakiwaombea waacheni, tunaomba wasichukuliwe hatua, lakini mwisho wa siku madhara yake ndo kama haya. Kwa hiyo tunawasihi wazee pia wachukue wajibu wao na kuhakikisha kwamba watoto wao wako majumbani na wamelala panapokuwa ni mida ya kupumzika. Na watumiaji wengine pia wa njia, ukiachana na watoto, basi ni wakati kila mmoja anayetembeza chombo, iwe maringi mawili iwe gari, tuchukue hadhari barabarani na tufuate sheria za usalama barabarani kwa maslahi ya watu wote. Naye mmoja wa shuhuda aliyeshuhudia tukio hilo, ndugu Yusuf Ali Hassan, ameeleza hali halisi namna ajali hiyo ilivyotokea, huku akiiomba serikali kuweka matuta katika barabara za ndani ili kusaidia kupunguza ajali zinazoweza kuepukika. Tumepata jana kidogo mtihani, manake kwamba ilitokezea ajali usiku. Na nilikuwa ukumbini nimekaa naangalia TV mkati ya mpira wa Senegal na Morocco. Kwa kuna vijana wanapita na Honda mbio sana hapa, ambapo nakusudia labda kwenye speed 100 na something wanakwenda, sababu njia yenyewe nyembamba, alafu isitoshe kwamba mara nyingi walikuwa wanaambiwa kwamba siende mbio, lakini najua vijana mtaani huwa wasikii. Wao wanachukulia mchezo, lakini kumbe sio mchezo, kumbe ni hasara. Na baada ya kutokea kishindo, kilikuwa kishindo kikubwa sana, maana yake walipigana uso kwa uso wale. Mmoja anatokea huku, mmoja anakwenda huku. Kwa hiyo nilichokisikia mimi ni kishindo kikubwa kama bomu limeripuka kutoka nje, na kuta kwamba wale maiti tayari mmoja kishakufa na mwingine kaka pembeni tena anamalizika kwenye sakrakatul maut. Kwa bahati mbaya nzuri, baada ya kuona ile hali ilivyo, hali si ya kawaida, nikabidi nikampigia sheha. Sheha naye kwa baada kama dakika 5 akatokezea, akaja kaangalia ile hali ilivyo, na akajaribu kuwapigia simu wale ambao wahusika kama OCD, na wao kama dakika 5-10 na wao wakatokezea kuja. Kwa hiyo hali ilikuwa kama hivyo. Kwa hiyo zile maiti kwa kweli zimeumia vibaya mno sana sana, maana yake haisemekeki. Na ukitizama unasema mara moja kisha basi. Hospitali mara mbili kwa sababu amevunjika wale watoto.
wengine mpaka ubongo umetoka. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinasikitisha sana kwa kweli. Na mimi tu kwa kusema kwamba nawaasa hata vijana kwamba watumie barabara vizuri, na ikiwezekana pia serikali itie matuta hizi barabara, kwa sababu barabara sasa kwa ndogo, sasa matumizi sasa kwa makubwa. Tumejengewa barabara tutumie, lakini watu wanatumia vibaya. Kwa hiyo mimi wasia wangu ulikuwa ni huo tu. Na hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Jina langu ni Hawa Jafar Khamis, lakini nyuma ya kamera ni Madina Omar.